Baby, penzi lako tamu. We, kweli. We mpuzi, umefata nini hapa? Yani unaniuliza nimefata nini kitandani? Haya, nimefata miuno ya vibuno. Vibuno, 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 vibuno. Vibuno, vibuno, vibuno. Nani? Mbona nimesikia kama mtu kanambua kofi? Na hilo litakuwa ni kofi la Rastaman. Maana vile mkono wake ni vipesi na vinauma kama nini? Sio Rastaman na wewe, ni Rasta girl. Hivyo hivyo. Hapana. Yule Rasta hawezi kulala huko mpaka asubuhi. Kwanza inawezekana vipi? Haiwezekani kabisa. Na kama amefanya hivyo, basi atakuwa amevuka mipaka. Na kitu nitakachokuja kumfanya, atakuwa yeye ndo mwanamke wa kwanza kuota busha. Baba, ikiwezekana ameotesha hata ndevu ili asivutie sana. Anaonekana na kelele sana. Nye sasa kwa nini namchukia Rasta wa watu kiasi hiki? Wewe unamjui yule jinsi anavyokera? Kwanza anamtibua tibua binti yangu, nia yake imimba aliyopewa na KP. Itoke bure tukose bara na pwani. Hem, tuache kumjadili mtu ambaye yupo kwake huko kajilalia zake huko anaota. Tu focus jinsi gani tunaweza kuingia humu. Maana inaonekana mbizi hizi baada ya kujua tumetoka naye akatoka. Sasa sikia. Wewe ni bebe mimi nichungulie huko ndani alafu tujue tunafanyaje. Bonge wako nataka nikubebe nitidimie chini hapo sana kwa kweli. Sasa tutafanyaje? Mimi mfupi siwezi nikabeba mtu mrefu. Haya, sisi tulipokuwa tunapewa urefu uli kwa wapi? Jamani, elewaneni basi tufikie mwafaka. Mwafaka ni anibebe. Kubebe. Nikubebe kwani wewe lozim hand? Suraj, ni kitu gani umenifanyia? Sasa lawama za nini? Wakati tulikuwa tunapeana ushirikiano wote. Nikikata kiuno kulia unakata kushoto. Nikata kiuno kushoto unakata kulia. Hivi unajisikia unavyoongea wewe? Mimi ndo nakushangaa wewe maana sikutegemea kama ungemind kiasi hiki. Nisikilize. Mimi naona tayari imeshatokea na tumeshachungulia na vikodi vyetu kwa hiyo hakuna namna. Tuendeleze tu mapenzi yetu kwa sababu mimi nimeshatokea kukuelewa. Hivi unaweza kufunga nyama kuli lako? Sio kwa ubaya. Huo ni mtazamo wangu tu. Kwani ni vibaya mimi kuelezea hisia zangu? Nimesema nyamaza! Baby. Mbona nasikia kelele huko? Itakuwa nje kwa mpenzi. Tumelala sana ujue. Tukia jana jioni mpaka saa hizi asubuhi. Ya, na usingizi leo ulikuwa mtamu mno. Unajua mpenzi, jana usiku ujua tujala. Tulikula mbona? Tumekula? Hatukula mbona? Baby, mimi maanisha chakula hicho. Unamaanisha chakula kipi? Namaanisha chakula kama chakula, kile cha kupika jikoni. Hata hiki tulichokula mbona ni kitamu. Nahisi ni kitamu kuliko hicho ulichomaanisha. Toka hapa. Nitoke niende wapi tena? Na kwa kondo kama hivyo nimefika sifurukuti. Muone. Hivi mme wangu, unavyoongeaga hivyo, huo unamaanisha kweli au unaongea tu kunifurahisha? Nawezaje kukuigizia mpenzi wangu? Chochote ninachoongea, jua kimetoka moyoni. Na namaanisha. Kama ni kweli unamaanisha, wai ukalala na yule binti, wai mume wangu. Yaani mimi nikifikiriaga tu hivyo nakosa amani. Mke wangu. Ukweli ni kwamba mimi sikulala na yule binti. Na licha ya kulala tu, sikuwahi hata kutamani pia kulala naye. Lakini baby, unajua kwa yule binti ni mjamzito? Yeah, nimelijua hilo baada ya wewe kuniambia. Je, hiyo mimba ni ya nani? Ni yeye mwenyewe ndo anayejua hiyo mimba ni ya nani. Kitu pekee ninachojua mimi ni kwamba hiyo mimba sio ya kwangu kwa sababu sikuwahi kushiriki naye kitu cha aina yoyote ile. Nafikiri akijua vizuri ataeleza kwamba hiyo mimba ni ya nani. Niamini mke wangu.
Na kuamini mume wangu. Na pia na kuomba unisamehe kwa kukuhisi vibaya. Unajua yote yanatokana na wivu nilionao juu yako. Na huo wivu unatokana na mapenzi ya dhati nilionayo kwako. Baby, mbona nasikia kama kuna ugomvi humu ndani? Na hiyo ni sauti ya Sheila. Eti eh? Eh, wewe usikii hilo gumzo. Baby, njoo tulale bana. Nila baby. Achana hayo mambo tufanye yetu. Okay. Unajua ndio nashindwa kunielewa. Na sitaki kukuelewa nimesema. Sitaki kukuelewa. Kwa nini uniingilie mimi wewe? Wewe na KP mmekula njama, si ndio? Sikia sister, usinikolomee. Eh? Unajua mimi ni askari. Nitakubeba beba nikakutupe nje. We. Usinitishe. Sije ukasubutu kunitisha tisha tena. Mimi sio mtu wa kutishiwa tishiwa. Unanielewa? Umekucha. Jamani, huko ndani kunaonekana kumenoga. Sio ungefunguka gate tukajishuhudia wenyewe live. Yaani tunapitwa na umbea. Nye mnawaza umbea tu. Yani ya mjigulizi kwa nini ubibie mpaka mda huyu po umu ndani. Sindo umbea wenyeo tunataka tuujue. Hebu fanya kunibeba mwenzio nipate kuchungulia umna pitwa. Ndoni umbebe. Zola kweni mfupi hapa nataka kuona vitu virefu. Sasa unaongea nini? Haya. Ni bebe mimi nichungulie. God have mercy upon us. Jamani, mtavunjika miguu. Oya acha tu binti yangu. Ombea huu. Bwana, tufanye shapita, mambo mengine yaendelee. Aha. Kumbe una jeuri eh? Sasa ngoja ni katikati hizo ndude zako, tuone kama utaendelea kubaki na hiyo jeuri yako. Oh, serious. Waje tena na wewe. Mbona mnakimbizana asubuhi na mashuke? Vizuri tunaonekana cheese. Tiari. Ukiona manyoya, uje kaliwa. Niye bwacheni ushambenga basi. Mwache na wewe. Ngoja kwanza nikamalizane na wewe mbuzi mwingine huko ndani, kisha nitawarudia na nyie. Baada ya kumalizana na mlinzi. Kwa mseye yote ile umdani, kumbe ulikuwa unamlia denge mlinzi. Mtu ndiye nani mitano tukanishuhudia buzi zaidi. We KP. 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 Hey! Baby, Sheila huyo anagonga mlango. Kuna nini kwani? Msubiri nikaongee naye. Wewe tulia hapa hapa nakuja sawa. Baby, mbona naogopa? Siogope. Tulia nakuja sawa. Si unaniamini? Okay, nisubiri hapa sawa. Ulitegemea nisiwe na kichaa kwa ulichonifanyia KP? Shida yako ilikuwa ni mapenzi na mapenzi umekwisha pata. Sasa vurugu za nini? Aha, umeamua kunizalilisha na kunifedhesha, si ndio? Sasa nakwambia hivi, na posti picha zote tulizopiga Farama. Picha tu? Mimi ninazo video zako ukilio uroda kule ndani na yule mlinzi. Sasa endeleza hicho kilomolomo chako. Kesho asubuhi utakuta picha yako kwenye front page ya Mange Kimambi ikiwa na kichwa cha habari kinachosomeka kwamba Sheila achafua hali ya hewa.
Sampo. Leo.